Alright, bara-bara sata tanda tuna kucukur yang sampai cari tu desain kama iki wane kuenye rute zama introduction na tuna kucu tuna patu jama wito na tampa-tampa desain kama hii na jama wito ame jama tena vizuro zaidi jama akisika dotuno na kuambia dotuno nani makusha ataguwana wa desain au jayona gigi Musubari na hinda wekele wa disa na kuambia ina hii teke na ni inajurukana kama springa dira jama arwa kerewa springa dira alivi wekerewa na ni alitoa minyoyote unaona te 1 2 3 kuku dansa breaky dansa yote analeta unaona Mare dadi. Tai ki. Jawa dinu wanakuja na chopa. Makusha. Wanakuja na chopa design kama hii. Inda. Wewe. Nyama wetu is a high trainer. Komando. Huyo aliwekelewa miguu. Akaanza kuimba. Kalila ya Yesu alitembe. Ana. Ikiwa ni kwenye route zama introduction, wana relance presentation, wana kuretea. Ikiwa ni kwenye komando, party 2. Sema igwe! Hey!